Oye! Sae, oye! Oye! Sawa ndugu zangu, mimi nimeweza kutumwa kama vile sekretari kwa kikundi cha Sae umoja walivyo Marekani, na tuna mchango wetu kwa ndugu yetu Pepe Ferras Tunduli. Nashukuru sana, sina mengi ya kusema. Hii ni mchango wa wanakijiji wa Sae kutokea Marekani. Tunaenda kukabidhi Pepe. Jiji anaweza kukamziki kidogo tu, hana tatizo. Karibu. Idadi yetu hapa tu, mchango wetu ni dolari 500. Asante sana, makofi kwao tafadhali. Asante, dola ni kubwa sana hiyo. Ndio tumeweza kuweka upendo mmoja, tukumbuke kwenye tulitoka. Kuna tatizo. Asante. Jije weka mziki tumpe ndugu yetu. Asante sana. Baada ya zawadi hiyo, na mimi kama MC nikishirikiana na ndugu yangu, nilikuwa tuna zawadi yetu. Kwa hiyo baada ya zawadi, naomba ukalete zawadi yetu kidogo tafadhali. Kwa hiyo kwanza ndio shukrani zangu za dhati kwa familia Ferres na familia Consolata kwa uvumilivu wa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hiyo ni subira. Tunaomba tu tutulie, maana tunaenda kumaliza. Hii ni zawadi ya MC Bugo. MC Bugo. Kwa hiyo ukiangalia box lenyewe linaonyesha kabisa imetoka Amazon. Lakini nitaomba nifungue tu hapa.